Hello guys, karibuni kwenye channel yangu. Leo nitaonyesha jinsi ninapopika mandazi. Utahitaji unga wa ngano kiasi chochote unachopenda kulingana na wingi wa mandazi unayopika. Utahitaji sukari kiasi chochote ambacho unapenda wewe. Utahitaji chumvi kiasi chochote ambacho unapenda wewe kwenye mandazi yako. Utahitaji hamira, kijiko cha chai, mimi ndo nimetumia, lakini pia unaweza ukatumia kiasi kulingana na unga ambao uko nao. Utahitaji mafuta ya kupikia, ni vizuri yakiwa ya moto. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Hadi vichanganyike vizuri. Then utaadi maziwa au maji ili uweze kukanda unga wako. Inategemea na wewe ni kitu ni rahisi kupata au kitu gani unapenda. So, utakanda unga wako hadi ulainike vizuri. Haijalishi utakanda kwa muda gani, ila ni alimradi unga ulainike vizuri. Kadri unga unavyolainika vizuri na ndipo mandazi yako yanakuwa vizuri. Na pia ili kuavoid unga usiguse sana kwenye mikono, usinate kwenye mikono, unaweza ukapaka mafuta mkononi au kwenye unga. Then baada ya kukanda unga wako vizuri, uache kwa dakika 30. Then dakika 30 zikishamalizika, utakuja utaukata unga wako katika madonge, and then utasukuma kwa kutumia kibao au sehemu yoyote ile ambayo unaweza kusukumia. Na hakikisha wakati unasukuma unga wako usiwe mwepesi sana wala usiwe mzito sana, uwe wa wastani. Ukishamaliza kusukuma unga wako, unaweza ukatumia kisu kukatia mandazi yako au kikombe au chochote kile. Unaweza ukakata kwa shepu ambayo unapenda wewe. Then weka mafuta ya jikoni yapate moto. Mafuta yakishapata moto, tumbukiza mandazi yako. Baada ya kutumbukiza mandazi yako, yakishaiva upande mmoja, utageuza upande wa pili. Kwa mara mandazi ya raundi ya kwanza nilishayatoa nikaweka kwenye sahani, nilisahau kurekodi, na hivyo ndo yanavyoonekana. Ya raundi ya pili ndo haya yako jikoni, na hayo ndo mandazi yetu. Very simple. Asante sana kwa kutizama video hii. Please usisahau kusubscribe na kulike video hii. Bye.